Yeah, Eshiamboko Primary School hapa Butsotso Central, na nilijenga manyumba hapo, madarasa hazijakuwa enough. Wakati nilikuja hapa nikapata a very old dilapidated building, tuition block mbaya sana, na nikaambia wazazi I will redo the building. So tumekuja, tumengoa ile roof mbaya, nimewatoa toa, so we are creating 1, 2, 3, 4 classrooms. Tunaenda kuweka brand new floor, windows, girl sheet, kila kitu hapo. Kazi imeanza, Lurambi. Tumeanza kazi na tunaanza kwa mpigo. Hata hii magorofa tunaenda kupanda tu magorofa ni kama tunapanda njugu. It will just be shibakala, gorofa, gorofa, gorofa. Kutoka shibakala ukija na bongo, gorofa, gorofa, gorofa. Kienda nyo etizon, gorofa, gorofa, gorofa. Kienda mungaya, gorofa, gorofa. I feel warm. Be fearless. I am fearless, I am fearless. I am fearless.